I'm a gentleman. So allow me to tell these ladies. Ukona smile yenye nalewesha vijana wa 44 na wa 45 imeacha waki zima man. Ukona skin yenye ko so soft, umefanya wale wa rough wanze kufanya survey ndo joka ukioga wewe utumia all soaps. This lady, her dress is her choice. Na vile wanapenda sana kudress to kill alafu akipita Moi Avenue ama University Way, ye huwa cha wanaume akisema why yaki. Amefanya wanaume akienda kumkatia, karibu watu wamdanganya ametoka side za Kikuyu, wakidhani atawaambia yes, si bado ye huwa gonga na key, no. So if by any chance angekuwa mayor, most definitely angepatikana kwa familia Flowers, but nashuku ange face some stigma from her members akina Pistil na Ovary wakiona vile humrembo akona style. Hunde yule nitakuwa na andolka egg. Watu wananisha pata lava. Kumintroduce kwa wazazi wangu sitakuwa na pupa. Enyewe ni kimuona miu feel my butterfly. So I'm a gentleman. Allow me to tell this lady. Window queen, mwenye akienda Tanzania naweza fanya huyo dogo a slay. Akimuona vile anatanga, Tanganyika, ameacha wengine wakisema da, mpaka Moro na wale wa Mbeya wanabaki wakisema dodo masi umeweza. Ni wewe ndo unakuwa na kuhandle kama miss. Leo nikikosa pesa ya Gucci na Versace, nitajitahidi ndio usikose kuvaa skirt bila kama miss. Ujioni nikiingia kwa nyumba na kuwa na kusalimia charm, gea hope utapotea uende missing. You see, kwa relationship walikuwa nasema mimi ni failure. But since ni commit, it's as if ulikuja kwa life yangu na Microsoft. Imagine kila mahali nikikumonitor, squeeze na Excel. So, ukipata na gentleman mwenye ametoka kwa Giriama, utasikia kiambia hivi ha lady. Unachunu kithite cha kufaha. Umuche here mpore mtsanga wa baharini. Kumala skirt ya kubwera kunyesa urembo. Nyelela kwako, biramari dadi rinafaa hiza. So if by any chance, unapatana na gentleman mwenye ametoka kwa Taita, hivi ndo vile utasikia kiambia ha lady. Welcome hot kuchumba chai cha undani cha mala penyi. Na we kuvanga mwai wa kidawida. Ela mwana kanloga. Na if this gentleman akuwa anatoka kule kwa Wakamba kule Eastern, utasikia kiambia hivi ha lady. Valentine ngakuete ya kalaga supakaki ubu. Na if by any chance this gentleman anakuwa ametoka Central, utasikia kiambia hivi ha lady. Wewe miji miji. Ona ogerirwa kafishi waru na maigira dhinya. Wewe biashara yako todogo kweda ni vera. Na if by any chance you gentleman atakuwa ametoka Western, sivyo ndo utasikia kiambia ha lady. Umwana mkhana yani ha. Kubusera bumwana. Ave na kisindi kuri chupa ya imatsi. Naragira uchima ambeza tama. Na sie na agenda asie na huriita usi. Na if by any chance who gentleman atakuwa ametoka Nyanza, utasikia kiambia hivi ha lady. Nyaruegi, I like your complexion. Goto nyiso. Okninyiri mokoto richo. En manani owara. Serogi en richo. Na if by any chance who gentleman alakuwa metoka coast kule uswahilini, utasikia kiambia hivi ha lady.
wendio kipusa, mwenye ngozi laini, mithili ya maini, una miguu midogo mithili ya pakiti, akidansi twisti, awe na upara au mesuka twisti, utawishi umpeleke kwa mgahawa, akidinda utajipata ukiwipi. So I'm a gentleman, and this is the word that I bring to the ladies. I have been your captain, Poet Andrew. Thank you.